Tuzungumzia the divine helpers. Tuzungumzia divine helpers kuwa chini ya ilo agano. Na tukazungumzia mengi. Na leo tunaangalia hapo kutembea ama riding under the divine helpers. Na helpers ni muhimu katika maisha yetu sisi. Divine helpers, wasaidizi wa kiungu katika ulimwengu wetu sisi, ni hitaji la kila mtu. Tulisema Jumapili iliyopita kwamba divine helpers ni kwa sababu ya mizingiro ama mzingiro ambao unaweza kuupitia. Tukaona kwenye kitabu cha Chronicles ama Mambo ya Nyakati jinsi ambavyo unaweza zingirwa pande zote, nyuma na mbele, adui zako. Lakini kipindi hicho ndicho unachohitaji usaidizi. Ayubu mlango wa 6 mstari wa 23, Biblia inasema niokoeni na nisaidieni juu ya hao waoneao. Kwa hiyo tuna kipindi ambacho tunapita kwenye maonevu fulani, upande wa giza huwa wanasaidiana dhidi ya mtu. Imagine mapepo ambayo hayajui Kiarabu, hayajui Kichina, hayajui Kimalai, kinini, hayajui lugha za huko, lakini utashangaa wakati kunapotokea shida wanaitana na wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Kitabu cha Ayubu 6:22 anasema, na kitabu cha Daniel Biblia inasema wakuu wa Persia waliitana pale. Haipo kwa ajili ya kusikizana lugha na damu, ipo kwa ajili ya ufalme wao ni gani. Tunaposema kutembea hapo ni kujipata tu, vitu vinafanyika, milango ya kawaida kawaida inaweza ikawa imejifunga sana, lakini utajipata tu hustuck. Hakuna kustuck, unaenda tu, unaenda tu, kuna kitu kipya kinatokea, kuna jambo jingine linaanza, kuna kitu kingine kinatokea tu. Wakati unaishi kwenye kama kupoteza, kama hakuna sauti, hakuna movement, lakini unashangaa tu kuna namna fulani ya kutoboa kunatokea kwenye maisha yako, na kwa kuna kuna progress, hakuna ukimya. Bwana asifiwe. Quietness kunakuwa hakuna kabisa, ni mwendo mdundo. Hii ndio tunazungumzia Mungu anafanya. Isaya 41 mstari ule wa 13, mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikwambie usiogope, mimi nitakusaidia. Mstari wa 13 Isaya 41 anasema mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako alafu nitakusaidia. Kwa hiyo unaweza kuona ni usaidizi ni moja kati ya urithi ambao tunapaswa kumiliki ama kuwa nao katika maisha yetu, kusaidika, usaidizi. Na ni agizo na ni agano la Mungu kwenye maisha yetu sisi. Mungu akupe katika jina la Yesu. Na tunapozungumzia kutembea chini ya agano, kwa mfano mzuri iko hivi, ni sawa sana ile iko M kwenye mavazi, ni kama kuwa na size za mavazi uliyoyavaa. Kuna M ama medium ambaye mtu mwingine uvaa medium, kuna mtu mwingine ambaye anavaa L ambaye ni large, kuna mtu mwingine ambaye anavaa XL, kuna XXL, kuna XXXL. Kwa hiyo unaruhusiwa, na size zote zipo, ni wewe tu kuongeza extra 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 large. So tunapozungumzia swala la kutembea kwenye divine helpers ni kujikonekti, alafu unatembea na fanya hivyo. Bwana asifiwe. Unapopanda renki ya viwango vya usaidizi, unakwenda mwenyewe kuomba zile renki za usaidizi. Kwa hiyo unajipata unaanza kuwa na usaidizi. Huyu anakushuhudia jinsi ambavyo mtu alikuja kwake akamwambia, ukinipatia shilingi milioni 2 ninaondoka kwenye nchi hii na nitakupatia nyumba ya kuishi, ya nyumba yenye kiwanja cha 6x9 chenye room moja na sebule ambayo ni kama baraza ya hapo nje. Huyu anashuhudia, nimepewa nyumba ya 6x9, hizo hatua za hiyo kiwanja iko hapo, ndio Mungu amenipa. Haleluya, Mungu ni mwema asiyerezeka. Na wewe unaenda kutapu, sio mbaya kutapu, lakini unapotapu usiishie tu pale kupata kiwanja cha 9x6 ama 2x4 kama kaburi. Unaweza hapo hapo na wewe ukaishi kwenye viwango vya kupokea usaidizi, alafu baada ya huyu wa 9x6
wewe ukasimama ukasema na mimi ninao ushuhuda wa kupewa nyumba ya kuishi na mtu kwa gharama ya shilingi milioni 5 ama 10, lakini nyumba yangu mimi sio 6 kwa 9 kama ya huyu mtu hapo. Nyumba yangu mimi ni size ya robo eka Mungu amenipatia. Kwa hiyo unaona huyu naye ni nyumba, lakini ni kiwango cha extra large na wala si kiwango cha medium size. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusiana na divine helpers, tunaweza kuomba maombi ya divine helpers kwa kuweza kuyaweka. Hata wakati mwingine unachukua kalamu yako kabisa, unaanza kuomba na unaandika kabisa. Unajua ile prayer ya kuandika, unaandika kabisa kwamba natangaza katika jina la Yesu. Usiombe ile maombi ya kipentekosto ambayo ni ya kukaririshwa tu maombi. Omba zile prayer ambazo unatathmini kabisa kwamba ili hitaji niko nalo kiukweli halihitaji tu kupata extra large kwa ajili ya kupata. Hapana, hili linatakiwa kabisa lipate uwezo wa usaidizi wa extra large. Praise God. Mnaelewa chachi kweli? Mnaelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunahitaji. Biblia yako inasema ni siri za ufalme hizi. Nilifaa nifundishe hizi miaka mingi imepita, lakini nilikuwa nikikufunza kukupandisha darasa hadi darasa tena. Iko hivi. Si tu kwamba ugali wa leo unahitaji ma XXX mingi sana, hapana. Unaweza kuwa unahitaji medium size. Unahitaji mtu wa ranki ya medium. Bwana asifiwe. Au unahitaji upate kiwango cha medium size ili uweze kupata lifti, kwa sababu jioni imefika ufike pale ulipo. Maana yake ni kwamba inaweza tokea toyo, inaweza tokea gari, inaweza tokea trekta, inaweza tokea ile bajaji, inaweza tokea ile tustusi nyingine, inaweza tokea chochote ama baiskeli, ama ikatokea kampani ya watu watatu mkaenda nao ukafika pale nyumbani, ni sawa tu. Hapo uwezi kuanza kuomba na kusema kama mimi ni mtumishi wa Mungu na niko hapa siku zote na muamini Mungu na niko hapa barabara kwenda Kiserian, ninajua mimi kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu ni mtu wangu wa karibu sana, ninaitisha semi trailer katika jina la 40 feet lije linipeleke lifti pale nyumbani. Sasa litakufikisha wapi? Kwa sababu hata njia ya kwenda kwenu toyo zenyewe haziwezi kupita pale. Kwa hiyo unahitaji tu kiwango cha medium kama kabaisikeli ama pikipiki. Omba maombi hayo. Bwana asifiwe. Mnaelewa kweli chachi ninachosema? Tunajikuta mliwahi kusoma siku yoyote kwenye Biblia zenu inasema hampati kwa kuwa mnaomba vibaya? Usiseme andiko, maana najua umelisahau, lakini uliwahi kusoma zamani? Yeah. Biblia inasema haupati kwa kuwa tunaomba vibaya. Kuomba vibaya ni sasa na kitabu cha Luka mlango 11 mstari wa kwanza na wa pili. Wanafunzi wa Yesu hawakumwambia Yesu, please tuwekelee mikono sisi tujue kuomba. Walisema tufundishe how, jinsi gani ya kuomba. Teach us how to pray. Lazima tufunzwe jinsi gani ya kuomba. So utaona maombi yamekaa kiakili na kiufahamu zaidi. Ndio maana Warumi 10 mstari wa pili anasema wanajuhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo tunaposhindwa kuwa na akili ya maombi yetu, tunajipata kuna vitu hatufikii. Tunapoingia kwenye prayer, wakati mwingine hatuombi tu kama ndio maana nilisema, wakati mwingine unaomba hiyo maombi kwa sababu tumezoea, unaomba hiyo prayer. Ukishamaliza kuomba hiyo maombi ya masifa, unaomba sasa hii prayer ya ukweli, ama unaanza na hii prayer ya ukweli alafu baadaye unaisha na hii ya mapepsi na masoda ya Pentecostal ya isiyo na mpango. Lakini unaomba prayer hizi, unaingia kwenye prayer, unapangilia vitu zako. Ni kwa nini unajipata unaomba tu maombi ya usaidizi fwa, lakini unapokuja swala la kupeleka ada ya shule unajikuta lazima iwe na mpangilio, kwa sababu watoto wako kwenye maklasi tofauti ama kwenye mashule tofauti. Saa ile ya shule unajijua tu kwamba huyu atahitaji milioni 2, huyu atahitaji milioni 1, huyu atahitaji 1.5 million, unajua tu kabisa. Lakini saa ya kuomba unaomba tu Mungu naomba usaidizi, hapana. Lazima pia utaomba, utapewa kulingana na ule uhitaji wako. Sasa ule uhitaji wako unakuaje? Unazipanga hizo prayer. Ninyi ni mashahidi kwamba kuna mahali unafikia unahitaji kabisa ni usaidizi, lakini ni ule wa extra. Si ni kweli jamani? Inafikia mahali na ndio maana si tu kutazama watu chachi. Wewe ni mkweli. Kuna saa unaweza kukaa na mtu umelemewa na mzigo, yani kuna mziki kama sio band. Pale umesimama ni kama panataka kubonyea kwa mzigo mzito ulionao, ni kama asubuhi haitafika ama kesho haitafika.
kwa sababu tu pale nyumbani watoto ni njaa, watu ni mambo ni magumu. Wakati unatazama wale watu wanne watano uko nao hivi, unataka ta kuambia vile utalala na njaa. Lakini si kwamba ni akili za kibinadamu, hapana. Unapowatazama tu hivi, ile hitaji lako linakuonyesha au watu wana play kwenye medium size, na wewe unahitaji usaidizi wa ma extra. Kwa unajikuta hata uwezi kusema na usini kweli. Kuna vitu uwezi sema, labda uwe mbea. Maanake ukiwa mbea unataka tu kusema, unajua leo nalala na njaa, unajua leo nataka kulala na njaa. Lakini kama ni mtu ambaye uko kwenye viwango vya uhitaji, unajua kabisa nahitaji uhitaji wangu ni wa kiwango cha juu sana. Unazungukwa na watu ambao hawawezi kabisa kukusaidia ilo hitaji. Kwa hiyo unajipata hata uwezi kusema nao. Lakini katikati ya watu, lile hitaji lako ndani unaliona kabisa kwamba huyu mtu ambaye yuko hapa ndio anaweza kulibeba ili akalifanya likakuwa ni oversize, akaliweza kabisa likapwaya kwenye nyumba yangu na lisinikaze hivyo. Kwa hiyo unaweza ukamuita ukamwambia mtu mmoja. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 Biblia inasema Herode mfalme akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Analijua kanisa lote, lakini akawatenda baadhi. Maana ni kwamba ndani ya chachi kuna mawatu ambao wanaishi kwenye rank za ma extra. Praise God. Ani ndani ya church kuna watu ambao ni ma extra. Yani unaishi hivi, na si kweli kwamba tuko church kwa sababu tuna Yesu mmoja alafu tunalingana, hapana. Huwa ndani ya church tunakuwa tofauti, na ndio maana akaweza kumuua Yakobo, lakini akafika mahali akashindwa kumfungia Petro. Yani tuna vile vyo. Maana ni kwamba unapokuwa chachi lazima upande, alafu inafika mahali kwenye prayer zako bara zinaisha, unaanza kuomba maombi kulingana na size unayohitaji. Kwamba hitaji nililonalo hapa kiukweli ni kwamba ukipata shilingi 200,000 haiwezi maliza hili tatizo nililonalo la mamilioni. Kwa hiyo kutembea chini ya divine helpers ni kutembea chini ya size za viwango vya usaidizi. Yani unaishi kwamba hii biashara yangu sasa inahitaji extra large za kifedha, kwa financial nataka kutoka kwa viwango hivi. Unaweza kuwa unahitaji mambo, hiyo ni ukweli. Unaweza kuwa unahitaji mambo ya milioni 300, mambo ya milioni 100, mambo ya milioni 60, lakini kiwango chako chote umekaa na kila saa unatarajia tu hivi. Uwezi kuchukua sada ya mahindi kwenye heka moja ya shamba ukaotesha. Lazima ubebe mbegu za kutosha, kilo mingi sana za kutosha, unachana mifuko mingi sana shambani, unaanza kuweka kwenye shamba, uzike zile mbegu pale. Hiyo ndo tunazungumzia mahitaji yako ni ya kiwango gani, na ni kiwango gani unafikiria yanaweza kutimia. Mungu anaweza kupatia limtu limoja nili extra kubwa sana. Mungu anaweza kupatia watu ambao ni ma XX mingi sana ili uweze kufikia unayohitaji. Hiyo ndo tunazungumzia sasa kutembea chini ya hiyo divine helpers.